Nitakuwa corona hiyo. Unasemaje? Yaani wewe baada ya kuniambia polo unaniambia itakuwa corona. Eh? Yaani hapa utakiwa useme pole. Unaniambia itakuwa corona. Hebu kwanza njoo kae hapa. Eh, wewe corona unaifahamu vipi? Yaani kwamba hii ni corona wewe unajuaje? Ah, kwa sababu ni corona unapiga chafya. Kwa hiyo kupiga chafya ni corona. Eh, sasa unasema kwamba ukikooa au kupiga chafya ni dalili za corona. Kwa hiyo kabla hawajasema corona hakukuwa na watu wanapiga chafya zamani? Au zamani watu walikuwa wako hoi? Walikuwa wanakooa. Alafu nikwambie binti yangu. Sasa hivi tunaacha kuzungumzia corona kwanza kabisa. Hatuzungumzii corona wala babake corona. Na masuala kutiana hofu hayo ndio ambayo Magufuli ameyakataza. Unanisikia? Hayo ndio ambayo Magufuli amekataza. Ngoja nikwambie jambo. Magufuli amesema tumeishinda corona. Sio tu amesema, na kauli aliyotoa ile ni kauli ya Mungu. Unanisikia? Ni kauli ya nani? Ya Mungu. Kauli ya Mungu. Kutoa kauli kama ile, kama umtegemee Mungu. Na yule kumbuka ni kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi anapotamka neno, hata Mungu kule juu anasikia kwamba Watanzania wanamtii Mungu. Kwa hiyo aliposema tumeishinda corona, shule zifunguliwe, vyuo vifunguliwe. Tena sasa wewe kwa sababu bado mdogo hufuatilii mambo ya maisha. Ngoja niweke simu yangu hapa. Unanielewa? Kilipoanza kipindi cha corona hicho, dunia nzima ilitikisika. Marais wa dunia walichanganyikiwa. Marais wote Marekani, China, Uingereza, sio Korea mpaka Uarabuni watu walichanganyikiwa. Kuna mambo ambayo hatujaona hapa. Watu walifungiwa ndani. Barabarani humu walikuwa wanatembea wanajeshi na polisi. Hapa jirani hapa Kenya, watu wamepigwa mpaka wamekufa. Mpaka kuna mtoto amepigwa risasi. Unanielewa? Unisikize kwa makini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wamefungiwa ndani. Wameambiwa msitembee, lakini wakati huo watu wanahitaji kula. Na watu wengi Afrika ni maskini. Magufuli alisimama kama baba, akawatazama Watanzania na maisha yao. Ndio raha ya kuwa na rais ambaye alitoka katika familia maskini kuliko kuwa na rais alitoka katika familia tajiri. Ndio raha ya kuwa na rais ametoka katika familia maskini, ametoka katika maisha ya shida. Aliwatazama Watanzania akajua sisi Watanzania asilimia kubwa tukitoka ndio tunarudi na ugali. Tukitoka ndio narudi na ndonya ya mchele. Sisi wa Tanzania ndio maisha yetu. Kwa hiyo Magufuli alipotazama akaingiwa na huruma. Hivi niwafungie watu? Niwaambie msitoke? Unanisikiliza? Nakusikiliza. Unanisikiliza? Niwaambie watu msitoke? Akasema hapana. Akasema hapana, mimi watu wangu sintawafungia ndani. Ila nitapiga magoti ni muombe Mungu awaepushe hao watu na corona. Kwa hiyo wakati miezi mitatu ile Magufuli alikuwa anafunga na kuomba. Alikuwa akifunga na kuomba, akimuomba Mungu kwamba Mungu tuondolee hili janga la corona. Ndio uzuri wa kuwa na rais ambaye anawapenda watu wake. Rais ambaye anaweza akasimama kwenye kiti chake kwa ajili ya watu. Yeye aliwafikiria watu. Kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kumshawishi wafungia wa watu ndani. Wafungia wa watu walikuwa wanamshawishi. Lakini yeye alisema hapana, watu wangu sintawafungia. Walijaribu bungeni, wakajaribu wanasiasa, tufungia wa watu. Eh, watufungie kama kuku. Hebu niambie wewe, mimi wangenifungia nisitembee nyinyi mngekula? Tusingekula. Eh? Mngekula nyinyi? Eh, msingekula. Lakini ipotoka kuhangaika ndio ndani tukala. Lakini yote haya kwa sababu ya Magufuli, huyu mtu wa Mungu.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuamini. Sawa? Ndiyo. Kama nini? Kuamini. Kama kuamini. Huyu Magufuli alikuwa akiomba. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, Mungu anasema, niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha makubwa na magumu usiyoyajua. Haya mambo, ili jambo la corona ni gumu. Rais wa Marekani anatetemeka na watu wamekufa. Italy ambako ni matajiri wana pesa na hospitali nzuri wameteketea. Huko Uchina huko ambako ndiko wana madawa ya kila namna wamekufa wameteketea. Lakini huyu kiongozi wetu, rais wetu, hakuingiwa na hofu. Akasema nitasimama kwa ajili ya Mungu wangu. Mungu, hawa watu ulionipa ukawalinde. Na leo tunaishi. Tena amesema nafungulia maisha wa shule waende, wa huku waende, wa huku waende. Akawaambia hata wabunge, msitoke bungeni, mtengeneze bajeti wa Tanzania, mpitishe bajeti wa Tanzania waishi. Na kweli akatengeneza wakakaa bungeni. Sasa wale wanaompinga wale wakaondoka bungeni, wale wengine wale wakaondoka bungeni, wanaomuunga mkono wakabaki, wakapitisha budget. Huyu mtu anatupenda mno. Naelewa? Huyu Magufuli anahitaji kuombewa. Huyu wa Magufuli anatakiwa tupige magoti tuombe. Tena tuombe kwa uchungu. Manake huyu mtu ni mtu wa Mungu. Ili aendelee kuijenga nchi yetu. Aendelee kuipigania nchi yetu, maana anaupenda uhai wetu. Wewe bado mdogo, ungekuwa unapiga kura ningesema nitakuchukua ukapige kura. Lakini ndio hivyo, upigi kura. Lakini huyu mtu nimeamini uwepo wa Mungu. Tena hebu fikiri. Nchi zingine zinapokea misaada kwa ajili ya corona. Yeye kipindi chote cha corona amewalipa walimu mishahara, amelipa madaktari mishahara, wala hakuyumba mtu wa Mungu alivyoajabu. Alisimama kidete kuitetea nchi. Leo tunapozungumza hivi, watoto wanaenda shule. Masokoni kunaendelea. Hatuna hofu ya kifo. Kwa sababu kiongozi wetu hana hofu ya kifo. Manipata? Ndio hivyo. Umechoka kunisikiliza? Sijachoka. Mimi nimechoka kuongea. Umesikia? Maana yangu ni kwamba tunachojifunza ni kuwafikiria sana watu walio chini. Na huyu naye anatufikiria sana tulioko chini, anajali uhai wetu. Angetufungia wengi wangeuawa na wanajeshi, wangepigwa kwa sababu kutokana na njaa lazima tungetoka. Siwezi kukaa ndani na watoto wangu wanaumwa njaa, lazima ningetoka, kwao ningepigwa. Nenda nyumbani, nenda nani? Nenda jikoni. Niache mimi na mambo yangu unafanya hapa. Ungekuwa mkubwa ungempigia kura nani? Magufuli. Ungempigia kura Magufuli. Sawa sawa. Haya, nenda. Hapo ni sawa, nikija kuomba hela ya mboga. Hela mboga? Kaangalie nani, kuna kitabu changu kwenye kabati pale. Kafunue kile kitabu utaona hela. Asante. Haya, sasa usichukue zote. Niko nataka shilingi. Kachukue 10,000 tu. Haya. Haya, kwaheri. Asante.